mawili. Jambo la kwanza, ninamwambia ndugu yangu Uhuru Kinyata, heshimu katiba. Hiyo katiba yenye ilikupatia nafasi ukaapishwa kama rais kule Kasarani, ndio hiyo hiyo yenye mpatia Maraga nguvu ya kutangaza kwamba ni mwizi wa kura. Wale ambao wanashauri rais wanampotosha njia mbaya ambayo inaweza kumoa Kenya, ati wanasema ikiwa kura haitakuwa watachukua njoki waende waapishe Uhuru. Mheshimiwa rais, wacha nikuambie, lazima uheshimu katiba. Mtu mwenye anataka kuapishe kinyume ya sheria ukatae. Ukifanya namna hivyo, njoki akikuapisha na sisi Maraga ataapisha baba. Jambo langu la mwisho. Wakati Moi alikuwa anasimamia nchi hii, alikuwa na sera ya kubeba viongozi kutoka jamii mbalimbali akiwapeleka State House akiwaonga. Ningependa kutangazia Wakenya kwamba hizo ni sera ambazo zimepitwa na wakati, na ikiwa kiongozi fulani kutoka jamii kama Mluya ameonekana State House, ni yeye mwenyewe, sio jamii yake yenye imeenda State House. Mimi ukiniona State House itakuwa ni kwa sababu nimeenda huko, Wetangula na Mudavadi na Kalonzo na Raila wamenituma niende nisukumuze na Uhuru mambo ya handing over and taking over.